lakini sasa kumaanisha rais ili jambo analichukulia kisiasa. Na kweli kweli maeneo yetu vijana wameathirika na janga hili. Lakini leo tunamuuliza rais, kama wewe rais wa nchi, ili jambo kwanza ungelifanyia utafiti ya kwamba linadhuru jamii, na jamii tunajua ndio wenye sauti kwa serikali. Japokuwa serikali haina dini, lakini kumaanisha rais, serikali yako iko na dini. Na sisi tunajua serikali, kila serikali haina dini. Lakini iweje leo wewe Gachagua amwage pombe, huku magavana wetu wasusie ili swala la mikokaa na marungi, wewe unalazimisha. Kumaanisha wananchi wa Mombasa wanaweza, ama wananchi wa pwani wanaweza kushtaki serikali kwa kuwalazimisha kula sumu. Na hii ni itakuwa hatia, sababu hatujaona dunia yoyote serikali kulazimisha jambo, lakini leo mwananchi tunaambiwa ndio mwenye sauti. Lakini kumbe sauti zina viongozi wa kisiasa. Ukisema mikokaa ni cash crop na marungu unapatia milioni 500, sisi kama jamii ya pwani tuna korosho, tuna nazi, tuna vitu vingi. Mbona hivi hamutupati pesa? Lakini unyanyasaji huu sisi tunadai kwamba umeanzia toka 1963. Rais ulipoapishwa wewe, baada ya miezi sita ulikuwa ndio ukawezesha kiwanda cha sukari, ukawezesha sijui tekstile gani. Lakini pwani hatujaona mambo kama haya, vijana kwenye wasingilie masuala haya. Na hili tunaona ni janga, kwa sababu mambo yote ndio tunaona kule Embu wanasema lazima waingie Mombasa. Kwani hakuna kaunti nyingine ambayo inaweza kupeleka? Kwa sababu vijana wetu waharibike, wao wanavyodai watoto wao wasome. Hili sisi tumelikataa. Kama elimu ni sawa na hii ni Kenya moja, kwa nini vijana wetu wakose elimu na kupata ajira, lakini kule juu tunaona pesa nyingi zinaenda juu na vijana wao wanapata kazi? Kwa hivyo rais tu, kodi liko kodi la Arusha, liko kodi la kimataifa, lakini tunaona rais unafanya kama ubaguzi, kama ambaye hii wa Kenya kuna ubaguzi Kenya na pwani, kama kuna ubaguzi. Lakini tunasema tunaheshimu mkataba wa Lancaster, kwa sababu mkataba huo unasema mtalinda rasilimali za mpwani. Lakini leo rasilimali za mpwani hamuzilindi, bali mnazitoofisha rasilimali za mpwani. Kwa hiyo sisi sasa hii hatungoji maembe, twayafuata maembe juu wewe Ruto. Shukrani sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Kwa majina naitwa Abdul Malik Ali, mwakilishi wa Baraza Kuu la Kiislamu nchini Kenya, upande wa Getuzi Dogo, Nyali sub county. Leo kulikuwa na kongamano zuri sana hapa leo asubuhi. Tulikuwa na mashirika mbalimbali wakaweza kutuelezea namna zile kemikali sumu ambazo kwamba ziko ndani ya mogoka. Kwa kweli ni kwamba hili jambo kwa sahihi limefika mikononi mwa rais. Na tunajua kwamba rais Jumatatu atakutana na magavana wa county tatu. Tuomba kitu kimoja bwana rais, kwa heshima. Wewe ndio baba wa hili taifa. Maisha ya wananchi yote yako mikononi mwako kwa sasa, kwa sababu wewe ndio rais wa hii nchi. Tafadhali, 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 heshimu rai za watu wingi. Watu wa Mombasa wote si wandazimu, wakaona kwamba janga kubwa kwao lenye kuangamiza ni janga la miogoka. Leo Mombasa hatuna elimu, leo Mombasa hatuna makazi, leo Mombasa tumedhoofika kila pahali. Tumeweza kufanya research yetu sisi, chanzo kikuu ambacho kwamba chasababisha majanga yote haya ni chanzo cha miogoka. Tuombe bwana rais, heshimu maoni ya watu wa Mombasa. Hawataki miogoka. Hakuna ulazima wote wa kulazimisha miogoka iji Mombasa. Kuna ishu gani? Sisi kama watu wa Mombasa twahisi kuna fichu imefichika ndani. Ikiwa mimi nyumba yangu sitaki ulete kitu ndani, wewe walazimisha hicho kitu kiingie ndani kwangu, tuambie kuna kitu gani? Sisi kama watu wa Mombasa watupangia. Kenya iko na kaunti nyingi sana ambazo miogoka inaweza ikauzika vizuri sana. Kaunti tatu katika Kenya nzima haitii hasara yoyote. Kaunti ziko nyingi Kenya, zipelekeni huko. Sisi kama wakazi wa Mombasa tumesema hatutaki miogoka.
Na kitu cha mwisho tunakwambia bwana rais na viongozi wa kutoka Embu na kutoka Meru, tunakwambia kwamba ngoma ndio yaanza, haijakwisha. Mkiwa nyinyi mwapanga na sisi pia twapanga. Mkiwa nyinyi mna wasomi na sisi pia tuna wasomi. Mkiwa nyinyi mkuna ma lawyers na sisi pia tuko na ma lawyers. Safari hii kutaumana. Tosema kama tu Mombasa, enough is enough. Shukran. Takbir. Kwa majina ni Mustafa Bakari, ikiwa ni imamu wa Masjid Fatih Changamwe, na ikiwa pia ni chairman wa SUPKEM Changamwe sub county. Ile kauli ambayo naitoa yatoka kwa uwakilishi wa Changamwe wote. Kama imamu, tumeweza kukaa kwa muda mwingi, tukakuta msikiti imebakia na wazee waliokuwa wa zamani sana ndio wamebakia msikitini. Vijana hatuwaoni msikitini. Tukakaa kama imamu, viongozi, kutathmini jambo kama hili, sababu ni nini. Tumekuja kugundua vijana wengi wameishia kwa mihadharati ambayo ni miraa na mkokaa. Ndio imekuwa mbaya zaidi. Wengine ni makali, tuwafungisha ndoa. Kesi nyingi ambazo tuwaletewa na wakina mama, utakuta kuwa vijana hawa hawafanyi wajibu wao ndani ya nyumba zao. Talaka nyingi zimetoka. Mahadharati huu wa mkokaa umeleta shida. Manyumba hayakai, hakuna amani kwa sababu ya dawa hii ambayo wengine wao ni faida kwao. Nataka kusema hivi kwa viongozi wote ambao wanaunga mkono jambo kama hili. Wafahamu kuwa Mombasa yaishi matabaka yote, kabila zote 47 ambazo ziko katika 43 ambazo ziko katika Kenya. Na wanaathirika si wale ambao wanawafikiria kuwa pengine ni Waislamu peke yao au ni wapwani peke yao. Hapa kongamano ambalo tulikuwa nalo, tumekuwa pamoja na Interfaith ambao ni ushirika umoja baina ya Waislamu na Wakristo na Hindu pamoja na wazee wa kale. Na wote wamekataa na wamepinga, na twasema na sisi pia tumekataa dawa hili. Kama wataona ni raha kwao, wapeleke sehemu nyingine. Hata hivi leo tuambiwa kwa gari imesimama kule Mazera, yatakana ende katolewe kule iletwe hapa, na ike imesimamiwa na ulinzi. Ni kama kweli jambo la halali, kwa nini lazimamiwa na ulinzi? Tukwambia rais, tukuomba sisi wananchi na sisi ni viongozi, tumeathirika misikitini na makanisani, watu wameathirika, vijana wetu wameathirika. Tukuomba kuwa hili ni jambo ambalo kwamba halifai. Na tunasema Mombasa hatutakubali mkokaa kutembea. Na tumekuja kwa unyenyekevu. Na kama itabidi tuchukue hatua, lakini ya kisheria tutaichukua. Nasema hivyo kuwa ni jambo ambalo limetusitikisha, na ni jambo ambalo kwamba limetuletea balaa, limekosesha elimu, limekosesha vijana wetu mambo mengi katika eneo letu mkoa wa Pwani. Tunasema mtuache, na tumeamua moja kwa moja hatutarudi nyuma. Na tuwaambia ndugu zetu wa Embu, kama muona ni zao lizuri, uzeni sehemu nyingine, hata pelekeni ng'ambo. Si lazima Mombasa. Mna lengo gani la Mombasa? Sisi tumeamua kama viongozi hatutarudi nyuma, na tutaona mpaka mbele. Kama ni kuandamana mpaka Ikulu, tuko tayari kama viongozi. Na tutafika Ikulu kuweza kumripotia na kupeleka ujumbe wetu, kama vile wenzetu walifanya haraka usiku wakafika Ikulu kulalamika kwa zao lao hili ambalo linatudhuru sisi. Kama ni faida kwao pesa, kwetu ni hasara kwa vijana wetu. Asante.